unit 8. Hivyo basi tuko hapa leo kwa kushuhudia hilo janga la moto. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, hamna mtoto yote ameathirika. Wote wako salama salimini. Na cannot from personal level preempt the investigations kusema hapa ndio ilikuwa na makosa ama hapa ilikuwa na makosa. Mimi naachia hiyo kwa wale investigators waendelee na hiyo kazi yao. Hivi sasa ni kuombea wale watoto wetu. Angalau najua wameshtuka sana. Le Kararo, mimi ndio village administrator wa Shaba. Jambo la kwanza ni kushukuru Mungu kwa sababu watoto wetu hawajapata ajali yoyote. Na hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Nashukuru pia Mungu kwa sababu ajali hii ilipotendeka haikutendeka usiku. Ilitendeka asubuhi na hiyo ilitufanya tusaidie watoto wetu. Na tunasema asanti kwa serikali yetu ya county kwa sababu wamefanya juhudi na wakahakikisha kwamba kazi imefanyika. Wananchi waliweza kuita simamoto pamoja na viongozi ambao walikuwa katika area hii, na tulipoita ilikuja kwa upesi na ikaweza kuokoa dormitory zingine, ijapokuwa dormitory moja imeshomeka na vitu ambazo siko ndani zote silisha. Kwa majina ni Gabriel Kisima, mimi ni msasi wa Irine School. Tulipata habari asubuhi ya leo ya kwamba dormitory imeshomeka. Ndio maana tukarush kama sasa kufika mahali hapa. Tulikuta watoto wako sawa, wako safe watoto wote. Tunashukuru Mungu, hakuna kenye imeendelea upande wa watoto. Ni dorm tu ndio imeshomeka. Na kama wazazi bado hatujaona watoto wetu. Na kenye imetuleta hapa ni kuona watoto wetu physically ndio tukue assure ndio ya okay. Bado tunangoja kama wazazi tuone watoto wetu. Kwa mashule yetu tunaomba, kwa sababu sasa kwa dom inafaa iwe na dom mbili, kwa sababu ni emergency. Kama moto ilianza side moja, lazima watoto watoke nje na wasifunge hizo mado ile tu yani wa watu wa watoto wanasitokea, na pia madirisha
hafai kwa madirisha iweke hizo ya grills. Kwa sababu sasa ikiwekwa hizo mashuma tena kufunga funga hizo madirisha hivyo sio mzuri kwa emergency. Kwa sababu sasa itakuwa mbaya. Unajua sasa moto kianza kama ni usiku hiyo moshi itakuwa kubwa. Na watoto mtu atatokosa fili atatokea. Kwa hivyo naomba tu kwa kila shule hata drills emergency tuna sana. Tuwata Twitter, tufanyia hata hizo masomo ya emergency fili wanasa respond. Yaani kitamenda samali ni fire officer from the county government. Kuna namba ambayo imeandikwa pale kwa hili gari waweze kuipiga. Tutaenda kwa radio zetu na pia tunahimiza kuwa namba hiyo kila shule iweze kuichukua, kila mkaji wa Samburu aweze kuwa na hiyo namba ili mkasa kama huu wa moto unapotokea wanapiga ile namba kwa haraka. But ninashukuru kuwa wenye walikuwa na namba yangu walinipigia na nikaweza kumpigia fireman na tukaweza kukimbia kwa haraka kukabiliana na moto huo. Jina Mwadha. Na leo tumekuwa na asubuhi ambayo haijakuwa na furaha sana kwetu kwa sababu tumepatwa na janga la moto kwa shule yetu ya wasichana ya Irine School. Bweni lao limechomeka lakini bado hatujajua chanzo cha moto huo. Ni jambo la huzuni kwa mikasa kama hii ya moto. Lakini tunamshukuru sana governor wetu Lati ambaye amekuwa bold sana na sensitive kwa mikasa kama hii na akaweza kulinunua gari hili. Kwa hakika jamii ina furaha sana kwa sababu kama hatungekuwa na gari hili na vijana hawa ambao wako trained hatujui tungefanya nini. Kwa sababu pia wasichana wa shule hii walijaribu kukabiliana na moto huo kabla wapige simu lakini ikawa ngumu. Punde tu tulipofika tumeweza in 5 minutes kuuzima moto ule na ni jambo ambalo at least limekuwa nzuri na hata kamati ya shule na kanisa hili kwa sababu shule hili ni ya kanisa wamefurahia sana.